katika sura ya 11 aya ya 7 akizungumzia dunia namna ilivyoumbwa. Washirikina wanasayansi wanasema dunia imeumbwa na kitu au kwa kitu kinaitwa enemos clouds, mawingu yenye hali ya gesi ambayo haya ndani yake yalikuwa na mchanganyiko wa vitu vingi vikiwemo silicon, iron, calcium, carbon dioxide na vijelementi vingi ambavyo vilishikamana kwa pamoja vikawa vinazunguka kwa kasi katika anga kwa muda wa miaka bilioni 5. Pigia mstari maneno hayo, kwa muda wa miaka bilioni 5. Vilikwenda kwa kasi hadi ikaonekana katika hali ya disk like shape, yani kama sahani inayopepea katika anga. Joto likazidi sana katika ile gesi moja, jambo ambalo lilisababisha mlipuko unaoitwa the Big Bang. Mlipuko ambao ulisababisha matone mapande makubwa kujichangua kutoka katika ile moja na kuchomoka kwa kasi, kisha kila moja likasimama katika mstari ambao lina mpaka kila siku mpaka kesho kutwa lina swim kwa kasi kubwa sana, na hii ndio tunaita solar system ama sayari. Ndio tunapata Jupiter, Uranus, Pluto, Mars, jua, dunia na masayari mengine. Washirikina wanasema dunia imeumbwa kwa miaka bilioni 5. Maandiko ya kale yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maandiko ya kale yanatuambia dunia imeungwa kwa usiku mmoja, siku moja yenye usiku na mchana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Zingatia maneno haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Zingatia maneno haya. Kwa muda wa miaka bilioni 5. Pigia mstari maneno haya. Msikilize Mungu anavyomwambia mtume. Allah anasema katika Qur'ani sura ya 11 aya 7. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'. Yeye Allah ndiye aliyeziumba mbingu katika siku sita. Tazama Mungu alivyo anaonesha ule uwezo wake na ufundi wake na ujuzi wake. Anasema yeye ndiye ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku sita. Wakana arshuhu wala lima, na wakati anaumba arshi yake ilikuwa juu ya maji. Allah anasema mbingu na ardhi zimeumba kwa siku sita. Wanasayansi wanasema miaka bilioni 5, Biblia inasema siku moja. Tuna vibana vyote mpaka tujue ukweli. Inshallah. Kwa nini huku miaka bilioni 5? Kwa nini huku siku moja? Kwa nini huku siku sita? Hapa ndio tutakapopata uhakika wa mambo, uhalisia wa maneno. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia juu ya kuumbwa kwa dunia ametumia neno ayami kuonesha ubora wa lugha na ufasaha wa utamkaji wa Qur'an. Lakini pia amemvuta karibu yule anayetaka kusikiliza ili ajue Qur'an ilikusudia nini. Na Mungu angeeleza baadhi ya mambo kwa lugha ngumu ndani ya Qur'an, basi ingekuwa vigumu kapasite za watu kufikia lengo alilotaka Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee na kitabu cha Qur'ani pekee ndio kimefafanua siku katika nyanja tatu. Qur'ani inasema kuna siku za kuumbwa kwa mbingu na ardhi, yani kuumbwa kwa dunia, mfumo wa siku za uumbaji. Qur'ani ndio imesema kuna mfumo wa siku za malipo, yani siku moja hiyo, mfano siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 50,000 na hesabu nyingi. Kisha akazungumzia siku ya usiku na mchana. Kwa hivyo Mungu alipoumba mbingu na ardhi katika siku sita, hakulenga siku ya usiku na mchana, kwa sababu siku ya usiku na mchana imewekwa ili watu wapate kujua kuwa Mungu yupo. Mwenyezi Mungu anasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin ulil albab. Katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mabadiliko ya usiku na mchana ni dalili kwa wenye akili kujua Mungu yupo.
ina maana kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani ina crash ile iliyosema kule ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja. Kwa nini? Kwa sababu siku ya jioni na asubuhi Mungu ameiweka ili watu wapate kujua kuwa Mungu yupo. Lakini kina nani na wanajuaje? Ni Waislamu wanajua kwa namna ya ukubwa wa maumbo ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika tofauti ya usiku na mchana kuna mazingatio kwa watu wenye kujua kama wanataka kujua kwa Mungu yupo. Kwa nini tunapata mazingatio? Kwa sababu hakuna usiku na mchana kama hakuna sayari tatu. Mfumo wa sayari tatu ndio unaleta nuru ya usiku na mwanga wa mchana. Dunia inazunguka katika orbit yake ikilizunguka jua kutoka upande wa kulia ikielekea kushoto. Dunia jua lina swing katika orbit yake huku likiwa linajiroll, linajizungusha huku likiwa linakimbia kwa kasi kubwa ili kutengeneza fuel nguvu inayozua miale inayochomoka na kufanya maisha katika sayari mbalimbali. Na lenyewe linazunguka kulia kwenda kushoto. Na dunia na mwezi unaizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Kwa hivyo dunia inazunguka jua kulia kwenda kushoto, jua linazunguka katika orbit yake kulia kwenda kushoto na mwezi unaizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Just a swim on the orbit according to law. Vinafanya safari zake kulia kwenda kushoto kama vilivyowekwa utaratibu wake. Kwa nini vimewekewa utaratibu wa kulia kwenda kushoto? La ayati ulil albab. Imefanywa hivyo wenye akili wapate kujua kuwa Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu kulia kwenda kushoto ndio mfumo wa hazina elimu ya kiungu. Vitu vyote anavyovitaka Mungu katika maumbile kavipanga kulia kwenda kushoto. Ndipo alipoumba dunia na kuweka wanadamu na vitu vingine, alipoleta mfumo wa Uislamu ambaye ndio dini anayoitaka, anayoipenda, anayoikubali, akaipangia sheria zake, sistimu yake, mipango yake kulia kwenda kushoto. Ndio maana leo muadhini wa Kiislamu akisimama anaadhini. Kuna maneno atatamka anaangalia kulia na kuna maneno atatamka anamalizia kushoto. Anayekimswala akisimama anapofanya kukimswala, kuna maneno atatazama kulia, kuna maneno atatazama kushoto. Ili imamu ujue kwamba sasa salamu swala imeisha, basi lazima atatoa salamu kwanza kulia kisha anamalizia kushoto. Msahafu na waongoza Waislamu umeandikwa maandishi yake kutoka kulia yakielekea kushoto. Takbir. Sura zake zilivyopangwa zinatoka upande wa kulia zinaelekea kushoto. Tunahiji ibada moja ya kuwakusanya Waislamu ulimwengu mzima. Moja ya nguzo za hija ni kutufu katika Kaaba. Na wanazunguka watu wakizunguka katika hiyo Kaaba kulia kuelekea kushoto. Basi hata mwanadamu anapomaliza uhai wake Muislamu, siku atakapolazwa katika mwanandani, atalazwa kwa system ya kulia kwenda kushoto. Atapeleka kwanza bega la kulia kisha limalizie la kushoto. Siku alipokuwa akizaliwa, ili apatikane mtoto, kabla ya kuzaliwa sharti kupatikane njia ya kuingiliana. Wakati baba na mama wanakutana kimwili, manii yakateremka kutoka kwenye glands tano za mwanamume na kukusanyika na sehemu ya chromosome zinazotoka katika mfumo wa makende, zikashikamana na kutoka kwenye urethra, zikagonga katika vaginal wall. Wakati zinasafiri kwenda kwenye fallopian tube, X na Y kuzunguka raundi saba kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo mimi, wewe, dada, babu, bibi, wote tumeungwa kulia kwenda kushoto. Na washirikina wanakubali system ya kulia kwenda kushoto japokuwa hawaitaki Qur'an. Ndio maana aliye design bolti akaifanya bolti inafunguka kulia kwenda kushoto. Angeweza kufanya ifunguke kushoto kwenda kulia, lakini kwa sababu kufungua ni heri na kufunga ni shari, na Mungu atakuonesha kwamba Uislamu ni dini ya haki, nafikiri atajisahau akatengeneza bolti inafunguka kulia kwenda kushoto. Akatengeneza nati inafunguka kulia kwenda kushoto. Aliye design feni inazunguka kulia kwenda kushoto. Aliyetengeneza mota inazunguka kulia kwenda kushoto. Hata watu wa usalama barabarani hapa Kenya, ukitaka kuvuka barabara kwa salama,
wanakwambia kwa usalama zaidi kitakuvuka. Tazama usalama kwanza kulia, malizia kushoto. Sasa wewe jitie wazimu, angalia kushoto, malizia kulia. Utaijua barabara na matatizo ya Kenya na barabara zao. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu ameifanya system ya kulia kwenda kushoto, na washirikina wamebeba kwa kina. Leo ukiingia katika chupa ya maji, unamenua maji safi, clean water, maji safi yale kwenye chupa. Ukitaka kufungua chupa, sharti uzungushe fredi ya mfuniko kulia kwenda kushoto. Ukienda bombani kwenye mfereji, ili utoe maji kwenye mfereji wa maji, lazima uzungushe ile koki kulia kuelekea kushoto. Kikurani, Kurani, kiuislamu, Uislamu. Sasa wewe jitie wazimu, zungusha kushoto kwenda kulia. Unafunga na maji upate. Just a swim on the orbit according to law. La ayatin ulil albab. Vinafanywa kulia kwenda kushoto, iwe dalili kwenye akili kujua kuwa Mungu. Sasa siku za usiku na mchana hazikuumbwa ili Mungu apate kuonesha kuumbiwa kwa dunia. La, siku za usiku na mchana zinakuwepo ili watu wapate kujua Mungu. Ikiwa ni hivyo, ina maana siku hizi zinapatikana kwa jua na mwezi na saa nyingine. Na tunazipata siku hizi baada ya dunia kuwa na seli zingine zimeachana. Fafataka na uma. Zilipobamanduka ndipo iliposababisha kupatikana solar system, mifumo ya sayari katika mfumo usiku na mchana. Ina maana kabla ya hapo hakukuwa na usiku na mchana katika mfumo wa jua na mwezi. Mwenyezi Mungu anasema, "Walladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayami wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'." Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi katika siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Ikiwa siku si ile inayopatikana usiku na mchana, basi ipo siku Mungu kaumbia mbingu na ardhi. Na hii ni moja silaha Mungu kampa mtume na Waislamu. Je, siku ya kwanza mpaka ya sita, Mungu alipokuwa akiumba mbingu na ardhi, alijuaje wakati hakuna usiku na mchana? Umeona swali kidume Mungu anampa mtume? Hilo dume. Sasa hapo profesa ukimfuata atazua hoja za ajabu ajabu. Mimi juzi nilikuwa kwenye kongamano moja. Waislamu katika kongamano la kimataifa liko limeandaliwa, na mimi nilialikwa kwenda kufikisha mada nafasi ya Qur'ani katika jamii. Nilifikisha mada hii. Kulikuwa na maprofesa kama 14, 15 katika ile kongamano. Basi mmoja alimtazama kanizoa, umemaliza degree ngapi? Nikamwambia mimi nimesoma darasa la 7 tena kwetu huko Tanzania. Alichoka kabisa aliposikia hivyo. Maana alikuwa anajua mimi labda na degree 5, 8, 20 zimeniangukia. Kumbe 100 robo degree sina, sikwambii hiyo kamili. Na wala sina haja nazo kwanza. Degree za mtume zinatosha, nyinyi msemaje? Kwani mtume alikuwa na degree kasoma university ya nani? Si huyo Mungu anasema wa kana arshuhu wal ma, mbingu na ardhi zilipoumbwa arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Na siku inaonekana inapatikana kwa usiku na mchana. Na Mungu wakati anaumba siku ya kwanza mpaka ya sita, hakuna usiku na mchana. Siku ya kwanza mpaka ya sita Mungu alizihesabu kutumia nini? Huyo ndio mtume. Sasa elimu yake hiyo, anaweza profesa nani mineno hiyo? Niambie ninyi huko Mombasa, profesa nani anaweza hiyo? Huwezi kutoa majibu siku ya kwanza mpaka ya sita zilikuwa zinahesabikaje? Huwezi kutoa jibu. Kwa sababu hakuna system ya usiku na mchana. Inakuwepo system ya usiku na mchana kwa sababu jua na mwezi vinazungukana. Kabla ya hapo hakuna usiku na mchana. Ina maana Mungu ndo alikuwa anajua siku imeisha, siku imeanza. Sasa wakati inaisha na kuanza, nini kiko kinamjulisha Mungu? Imeanza, inaisha. Imeanza, inaisha. Nyisi mnajua imeanza na kuisha kwa sababu lishazama. Likichomoka kesho mnasema asubuhi tayari. Kwa hiyo ikikaa miaka 10 mpaka lichomoze ndo mtasema asubuhi. Kama Mungu anaamua lifanye hivyo hivyo usiku, hata miaka 20 itakuwa usiku. Uongo kweli? Sasa swali, Mungu wakati anaumba siku ya kwanza mpaka ya sita, hakuna usiku na mchana, mjiza tu hivi totoro, Mungu alijuaje? Wakana arshuhu ala al-ma'i. Wakati anaumba arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Wakati arshi ya Mwenyezi Mungu iko juu ya maji, maji yalikuwa juu ya nini? Kwa sababu maji haya yanaonekana yalikuwepo kabla ya chochote kuwepo. Na ukitaka kuyajua, yatazame katika Al-Anbiya 30, sura 21 ya 30. Allah anasema, awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa makafiri? Ni anna samawati wal ardhi kanat ratqan fafatakna huma,
kwamba hii ardhi na dunia na vitu vingine vilikuwa kitu kimoja, kisha sisi tukavichangua. Kisha wajaalna min al-ma'i kulla shay'in hayy, tukajalia kwa maji vitu vyote tukaumba kuwa hai. Kwa hiyo system ya uumbaji, Mungu anasema kwa kaumba kupitia maji, yaliumbwa maji, kisha system ya vyote ikaumbwa kutoka kwenye maji. Swali ni aina gani Mungu katumia kuumba vitu vyote katika hizo za maji? Maana kuna liquid form, gaseous and solid, kuna kimiminika, barafu na mvuke. Maji gani Mungu katumia kuumba? Ukipata majibu, maji haya yalikuwepo kabla chochote kuwepo na arshi ya Mwenyezi Mungu. Wakana arshuhu ala maa, arshi ikabebwa juu ya maji wakati Mungu hajaumba chochote. Wakati arshi ya Mungu iko juu ya maji, maji yalikaa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hakuna? Mungu anaweka vitu hivi kumpa mtume kuonesha Uislamu uko juu katika mifumo ya elimu. Sallu ala nabii. Uislamu kipande hiki ni kirefu, nitakueleza itakuwaje, lakini tukiacha hapo hapo kwanza, tuseme inshallah. Tuingie kipande kingine. Chabe katika ya kwanza kuipate nafasi ya pili na ya tatu imalizie mada. Ila mwenyekiti usigonge kengele. Usigonge kengele. Siacha tu mtese. Kwa sababu kumtaja mtume eh. Ah, kisha kubali. Kacheka, akubali. Eti ni kacheka kafurahi kakasirika. Ah, ina maana kakubali. Sasa mtese mpaka adhana yaisha. Haa basi sifiki uko. Wapenzi wa Islamu, tukirejea katika kipande cha B, ni kwamba Qur'an imeeleza jambo katika wakati. Kwa mfano, tukiachilia mbali dunia, mtu anaweza akasema ni masafa ya mbali, mimi siwezi kujua nani alikuwepo wakati huo. Tunamtazama mwanadamu. Mimi na wewe, toa hoja sasa, sema na mimi sijijui. Mtu hawezi kusema mwenyewe hajijui, kwa sababu wewe ndio wewe. Mwenyezi Mungu huonesha kwamba Qur'ani ni kitu muhimu, na atawaadhibu watu kwa sababu ya mafundisho yake ya Qur'ani kuachwa. Na yanaachwa ilhali Mungu mtu kampa kitu cha hali ya juu. Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili ndani ya Qur'ani ambavyo hivi ni vitu alivyo navyo mwanadamu. Mungu ametaja ubongo, Mungu ametaja moyo. Vitu muhimu sana hivi. Ubongo ndio gearbox ya mwili wako, moyo ndio engine ya mwili wako. Moyo. Yaani lau mwanadamu singe na kuwa na moyo, ni kama gari imekosa engine, haiwezi kutembea. Na kama unavyoona engine ina piston, unaambiwa gari yangu kubwa ni silinda 8. Basi Mungu amemuumba mwanadamu uniform, injini yake na silinda 4. Kutoka yule aliyepo kwenye tumbo la mama yake mpaka kikongwe cha miaka 980. Uniform, wote mnakuwa na chemba 4. Moyo umefungwa katika mifupa inaitwa sternum, katika kifua. Robo tatu ya moyo iko titi la mkono wa kushoto, robo moja katika mstari unaokidoa kifua. Moyo unafanana na tunda linaloitwa pears kimaumbile. Mungu ameweka kuwa na three layers, una tabaka tatu. Una endocardium, myocardium and pericardium. Una tabaka ya ndani, ya katikati na ya nje. From layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka, kwa ufundi mkubwa Mwenyezi Mungu amezungushia fluid, kiwango kidogo cha mafuta yenye hali ya utelezi, ili kuzuia tabaka na tabaka zisigusane kwa kasi kubwa wakati moyo unatanuka na kusinyaa kwa kupampu na kulila. Kiwango hiki kidogo cha mafuta unawekewa ili kuzuia moyo wako wakati unatanuka na kusinyaa usije kugusana sana. Kwa nini? Kwa sababu lao ungekuwa unagusana kila unapotanuka hizo tabaka, zingefanya msuguano. Msuguano ambao ungesababisha vigonda kwenye moyo, na ukipata kansa ya moyo lazima ufe. Utakwenda kaburini huna dawa. Kwa hiyo Mungu ameweka fluid. Na fluid hii, kichembe hiki cha mafuta, Mungu amekiweka kwenye mwili wako kulipii bili, na kimewekwa kwa ujuzi mkubwa mno. Umewekewa mafuta haya tangu uko tumboni mwa mama yako. Ukitimiza 43, yani 40 40 40, yani 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la mifupa yenye ya nyama, 40 ya tatu, 40 ya kwanza damu, 40 ya pili pande la nyama,
43 na kuwa pande la mifupa lenye nyama lenye kuumbika sura na lisiloumbika sura. Ina maana ndani ya 40 ya mwisho kuna kuwa na hali mbili katika mtoto kwenye tumbo. Kuna kipande yanakuwa sawa sawa kabisa na unavyomuona chura au kipande fulani cha buu, na upande wa pili kibadilika ndani hizo za 40, 20 za mwisho kuelekea 40 katika siku ya 120, anabadilika anapata umbile la sura kama chura, lakini anabaki mkia na miguu na mikono inakuwa kama kawaida. Sasa kipindi hiki cha siku 40 za tatu za tatu ambayo natimiza siku 120, hapa ndipo unapopata nafasi ya kutiwa mafuta haya. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio unafanya kazi rasmi kwenye tumbo la mama yako. Kipindi hiki unakuwa umetimiza siku 120 au wiki 18. Sawa na miezi 4 au siku 120, saa 2881 dakika 172,800 sekunde 10,000,000 368,000. Yani hapo ndio first of all unaanza kutiliwa mafuta kwenye mwili, na ndio na pampu na kulilax. Ndio mama anakwenda hospitali siku 2 hujapumua, hujapiga piga moyo, mama anamwambia daktari au anamwambia mume wangu, mtoto leo mimi anishangaza, tangu asubuhi hajacheza. Na ukienda hospitali wakati huu tayari unakuwa umeshakabilika, unapimwa mapigo wewe, anapimwa mapigo mama. Tayari umetimiza wakati gani? Sekunde 10,368,000 au saa 2881 dakika 172,800 siku 120, wiki 18 au 43, uko kwenye tumbo la mama. Sasa tangu siku hii mpaka siku utakwenda kaburini, mafuta haya yatakuwa yanafanya kazi na hayahitaji kuongezwa katika sheri yoyote. Na siku ya kinyauka na wewe unakwenda kaburini. Mungu anatisha. Ndio maana anasema fatabarakallahu ahsanu khaliqin. Nani angeweza kufikiria mafuta asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Na umoyo umewekwa hivyo ili wewe una kazi ya kusukuma damu na kupokea. Moyo wenyewe una chemba nne, una right ventricle and left ventricle, na una right atrium and left atrium. Una ventricles mbili na atrium mbili. From ventricle to atrium, Mungu kaweka valve, mwanya uliobeba muscles inaitwa involuntary muscles. Muscles inafanya kazi bila kutegemea akili. Hiyo hata kama umelala yenyewe inaufanya moyo upampu na kurelax. Ndio maana ukiwa umelala mapigo 60 kila dakika yanakwenda. Hesabu ya kila pigo utajibu siku ya kiyama. Sasa wewe lala pa haramu, utamwambia Mungu siku ya kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakufanya hivyo uko pale. Na moyo kazi yake ni kuchukua damu ya deoxygenated blood from the body tissues to the heart and from the heart to the lungs, kwa mishipa miwili. From the body tissues to the heart, kwa mshipa wa damu unaitwa superior and inferior vena. Superior and inferior vena. Now from the heart to the lungs, kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu, mshipa unaitwa pulmonary artery. From the heart to the lungs. Kwa nini inapelekwa huko? Damu inaitwa deoxygenated. Inapelekwa deoxygenated blood kwa sababu unatumia damu kwenye mwili inaathirika kutokana mfumo respiration. Sasa kwa sababu damu inafika mahala inachafuka kutokana mfumo wa upumuaji, inatumika katika mwili. Mungu kakupunguzia mfumo wa kufungwa tenki kama gari. Maana ingekuwa sivyo, ingebidi Mungu baada ya kutumba sisi aumbe sheli maalum za kujazia damu. Kwamba kila ikitumika unakwenda tena sheli unajaza mapya alafu unaondoka. Sasa hii Mungu kaona tabu, angekuvisha tenki ngapi wewe mgongoni za kukutosha kutembea siku zote. Siku nyingine wewe ungekosa pesa na damu ungeshindwa kununua, maana magari ukosa mafuta yakalala ndani. Wewe ungekosa damu ungekuwa maiti. Sasa Mungu kwa mapenzi anafanya ile ile damu inayotumika inakuwa deoxygenated, ikitumika inapelekwa kwenye lungs. Ikifika kule kuna magari yanaitwa red blood cells, chembe nyekundu za damu, zinapakua carbon, zinapakia oxygen, inatoka kuwa deoxygenated na kuwa oxygenated blood. From the lungs to the heart kwa mshipa unaitwa pulmonary vein, and from the heart to the body tissues kwa mshipa unaitwa artery mkuu ama aorta. Tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Mungu anafanya kazi hizo bure kwenye mwili wako ulipii bili. Bili yako ikumsujudia. Lakini mtu anakwambia, "Naudhuru. Naudhuru, hali yangu si nzuri. Unajua nini? Shetani kanipitia." Unaleta udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu kwa haki, ilhali Mungu anakupa makubwa asiyokupa kinyago chochote. Na ufike mahala usimhofu Mungu kama hofu kiume. Akitajwa bwana fulani uko tayari upigane hata ngumi, lakini akitukana mtume sema msirikie na wewe hajajua. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani huyu babako na ni wako ndio unaona asitukane, mtume akitukana auona. Ovyo kabisa. Majitu yamepotea. Hawajui haki ya Mwenyezi Mungu wala haki ya mtume. Waislamu lao tungejua thamani ya mtume katika jamii na thamani ya Qur'ani katika jamii, basi Uislamu ungekuwa juu kuliko dini yoyote. Kwa hivyo kuna organ inaitwa moyo. Nimeigusa kidogo. Nataka nirudi kwenye main topic. Kiogani kingine nataka nikizungumze ubongo. Na ndio maana tutachomwa mimi na wewe na majini kwa sababu ya ubongo. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Amen. Ubongo mabwana. Kwenye ubongo ndipo ambapo system nzima ya kucontrol mambo katika mwili pamewekwa pale. Ubongo, the cerebellum, umewekwa ubongo kuwa na sehemu tatu, na ubongo wa mbele, wa katikati na wa nyuma. Na ubongo unafanya kazi kuliko kompyuta yoyote. Hata ikiwa Pentium 16 ya mwaka 2016. Haiwezi kufikia. La ubongo ungekuwa unafanya kazi kama kompyuta ingekuwa kitwa saa moja unaitwa saa unaitika saa moja na dakika 10 au 20 au 22 kasoro. Kwa sababu mpaka ufunge program ndio ujue nimeitwa. Si kama emails, unawezaje kujua una barua kama hujafungua hiyo email yako? Sasa ingekuwa ubongo unafanya kazi kama kompyuta, kuna mambo ungekuwa ujui mpaka kwanza yafunguliwe, una click wewe ndio unafanya kujua. Lakini ubongo unafanya kazi juu ya kompyuta. Ukiitwa tu Juma, na automatically hapo kwa hapo. Tena pengine mko 20 sokoni, basi ungejua ubongo unafanya kazi kwa uwezo wa Mungu kiasi gani, basi ungekuwa na heshima na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana tangu unaita Juma, na ubongo unafanya kazi saba kwa haraka zaidi, kubwa na saba ndogo, jumla 14. Ukiitwa Juma, masikio yote yanayosikia sauti, hata akiwa Rukia, akiwa Joni, akiwa nani, madhari sikio lake limesikia Juma, basi kwanza ubongo lazima ushughulike. Sauti hiyo inabebwa mpaka katika chumba kinaitwa memory center, kituo cha kumbukumbu katika ubongo wako. Inakwenda kufunguliwa drawer iliyosimamia mfumo wa faili la jina lako. Inasomwa kule kwenye ubongo, kisha inakompia na jina lililoletwa, ndio unapata majibu. Siitwi mimi anaitwa Juma kwa kuwa mimi naitwa Masudi. Hata mtu akambiwa nasikia kama anaitwa sema mimi naitwa Masudi mimi. Yaani wewe kubali kwa sababu ubongo ushafika mahala umesoma faili kwenye kichwa umesema anaitwa Juma wewe Masudi. Na kama Joni naye sema mimi si Joni, mimi Juma, mimi kwanza Mkristo. Tena akuletea na uje mimi kwanza Mkristo. Kwa sababu anajua Juma nani? Muislamu. Ubongo ushamwambia sio wewe. Juma Muislamu wewe Kristo. Kazi ya pili ya ubongo. Kazi ya pili ya ubongo baada ya kujua kwamba anaitwa ni bwana Juma na wengine wote wakajitoa. Inawezekana katikati ya soko useme wenye watu wengi. Juma wako wengi, kuna Juma Abdalla, Juma Kasim, Juma Haji, Juma nani, mko wengi. Sasa utajijuaje Juma wewe ndio unaitwa? Ubongo kazi ya pili unachofanya ni kuibeba tena sauti mpaka kwenye kituo hicho cha memory center, kituo cha kumbukumbu. Chini kidogo kwa upande mwingine kuna habari nyingine na kwenda kusoma. Nini? Ni kwamba ubongo unakwenda kusoma taarifa ya sauti iliyoletwa na hifadhi ya kumbukumbu ya sauti zilizorekodiwa kwenye kichwa. Ili sauti iliyokuja inafunguliwa sauti za kwenye kichwa chako. Wewe mwenyewe unajijua tangu na kilitimamu mpaka leo na sauti ngapi ziko kichwani. Kwa kila draw itafunguliwa, itasomwa, inaletwa hisio, itasomwa, inaletwa hisio, inasomwa, inaletwa hisio, mpaka zote zikifanana, mpaka ile inayofanana ile. Ikileta na ile inayofanana, kama ubongo umeshaprove kwamba ndio yenyewe, unatoa jibu direct kwenye kichwa kwamba ndio yenyewe. Kama sio, ubongo unatoa amri kwa macho kwamba bwana macho, mimi nahisi aliyeita ni Abdalla, lakini bwana macho nisaidie. Kweli ubongo anaambiwa, anamwambia macho, macho yakishambiwa hivyo, ili aone macho, ubongo unahitaji utoe taarifa kwa misuli ya shingo, ili misuli ya shingo ipeleke kichwa upande alipo sauti ilipotokea. Kwa hiyo ubongo itabidi kwanza
kwanza utoe saini, sauti imeitwa kwa upande wa nyuma, na kichwa itabidi kimtazame huyo, kigeukie nyuma, ili macho amuone Bwana aliyeita. Lakini misuli ya kichwa ya shingo itapewa amri na Bwana ubongo, kichwa kinageukia upande gani. Kwa hiyo unageukia kushoto. Lau isingefanywa hivyo, ingefika mahala ubongo kwa kutokuipa uhuru misuli ya shingo ungekuwa na contradiction katika kugeuka. Misuli ya kushoto ingetaka kichwa kiingie kushoto, ya kulia ingetaka kulia. Kwa hiyo badala hivi ingekuwa unashindana mwenyewe. Sasa Mungu analeta amri, shingo kichwa kinageukia kushoto. Mara moja unatazama, kweli. Kumbe kweli Bwana halifani. Lakini ukishajua Bwana halifani, macho yakishajua na kuleta taarifa Bwana halifani, inabidi ubongo ufanye kazi ya pili. Si inabidi umeitwa, unatakiwa uitike. Lakini wakati unaitika, unatakiwa uitike ilhali unampa haki yake. Ubongo utasoma faili ya maelekezo ya mahusiano baina yako na yule aliyekuita. Kama rafiki yako, ubongo unakupa taarifa. Huyo rafiki yako katoka Tanga kakuletea dagaa za Kigoma, mlipanga muuze Mombasa. Au kaleta iliki na hii ina bei sana hapa Mombasa. Sasa mpokee kwa bashasha. Shashika na takrimu huyo hivyo. Ubongo unamwambia Bwana misuli ya uso hii kwamba Bwana uso sasa lete tabasamu. Bwana domo cheka, unamkuta mtu. Oho, Bwana Sudi. Karibu Bwana. Anacheka cheka kwa sababu anajua anaeletwa analeta mlo. Lakini akiwa adui ubongo na change system pale pale. Kwamba anayekuja anaitwa Bwana Masudi Halfani anatoka Nairobi. Huyu mligombano ukamuibia magunia dagaa kutoka Mwanzo kakimbilia hapo. Sasa kakufuata. Inawezekana na kiswa au na bastola nitakukua. Ubongo ukipewa taarifa hii unasoma unamwambia Bwana Miguu. Bwana Miguu sasa kishawaka. Hakuna mchezo. Unamkuta mtu anajiandaa, hata alikuwa anauliza mchele kwa ajili ya chakula, anasema hapa kwanza ngoja sasa nitakuja baadaye. Anachangamsha miguu kwa kuondoka. Bwana mdomo anaambiwa koma usitike, ukitika atajua umesikia. Bwana kichwa anambia marufuku kugeuka, jifanye kama usikii. Na unatembea ukipata uchochoro mzuri unakunja na nimbia. Kwa sababu ubongo ushatoa taarifa kwamba anayekuja ni nani? Adui na sio rafiki. Mungu anafanya kazi hizi bure na ulipii bili wewe. Bure. Mungu hajatutoza bili. Tunalipia bure kwa gharama nafuu ya ibada. Lakini mtu anafika mahala swala ya alfajiri anailetea udhu. Adhuhuri ya dhana anasikia kabisa inaadhiniwa. Kashughulishwa na duka lake haswa. Kwa sababu ibilisi wakati anamletea wateja kwenye duka mpaka anaona nikifunga hapa leo biashara faida nimekosa. Nitaenda kuswali baadaye. Nitaenda kuswali baadaye. Tamaki ya dhana ya alasiri. Adhuhuri imepita, kwisha habari yake. Wa inna ilaihi raji'un. Ni msiba mkubwa kwa Uislamu. Cha msingi ni sisi kujua kwamba neema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi na sisi tunapaswa kuzifanyia kazi ili kumridhisha Mungu kwa zile neema alizotupa. Walau kwa uchache. Na ndio maana Mtume Muhammad SAW anasema Waislamu mtaingia peponi kwa rehema za Mungu, si ibada. Lau ibada Mungu akitakuzilipa na neema alizotupa, hatuna ibada sisi. Huwezi kufananisha wewe swala tano na mambo anayokupa Mungu. Pumzi huwezi kuilipia. Leo nafika mahala mwanadamu pumzi anaifanyia mchezo. Anatweta, anaingiza ndani, anatoa nje mitumba yake kwenye biashara, anafanya shughuli zake, swala haijui. Lakini pumzi hii hii anayoifanyia mchezo, akipelekwa General Hospital Mombasa, hali imekuwa mbaya, mapafu yamefeli, daktari atataka, mabwana, mgonjwa wenu hapumui vizuri, sasa tumwekee mitungi ya gesi apumue. Unapachikwa mitungi ya gesi ili upumue. Daktari anachofanya hewa ile ile ya Mungu, isipokuwa tukaitia kwenye kompresa ili iwe inapumua kwa mfumo mapafu yako. Unalipishwa bili, unaambiwa atakuwa analipa 4000 za Kenya kila siku. Na watu wanakaa nyumbani wafanye donation. Jamani jitahidi mtoeni, atakufa fulani. Alinyesha kwa sio mbaya. Basi mtu anafika mahala anachanga 3000 ende akatiliwe pumzi. Wakati yule ananunua pumzi 4000 kwa siku, ulifika wakati alikuwa anapewa pumzi na Mungu bure na yeye alikuwa haabudu Mungu. Sasa hizi mnamchangia ili apate pumzi za Mungu. Huyu aliyekuwa hataki kupumua, anapumua hataki kumwabudu anempa pumzi huyu. Leo mnamchangia pesa. Waislamu, cha msingi ni sisi kujua haki zetu kwa Mwenyezi Mungu na haki za Mungu wetu kwetu sisi. Wapenzi wa Uislamu, pati ya pili kwa haraka haraka
nataka nizungumzie aiti swala mshikamano katika mafundisho ya Uislamu. Na hapa nataka niingie katika pointi yangu moja inayosema falsafa ya Qur'ani ni maandishi ya watu watano. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Wale waliokuja kwenye jitimai ya Arusha waliona nilivyo supply vitabu kule. Na hizi mada ninazokupa hapa ni vitabu maalum. Tuseme inshallah. Na hii swala la mshikamano Mwenyezi Mungu katika mahala ametubembeleza mpaka kwa maisha ya dunia. Ndani ya Qur'ani kumetajwa wadudu sita. Ametajwa nyuki, mbu, dudu chungu, sisimizi, buibui na inzi na kipepeo. Wadudu sita. Nyuki, dudu chungu, inzi, buibui, kipepeo na inzi. Wadudu wangapi hao? Sita. Lakini wadudu hawa kwa haraka tutamzungumza mmoja. Nyuki. Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahali an yatakhudhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajar wa mimma ya'ishun. Alipeleka Mola ufunuo kwa nyuki akimtaka ajenge katika nyumba yake kwenye majabali, kwenye miti au sehemu zinazojengwa na mdafu. Qur'an inasema hivyo karne ya 7. Washirikina wanakubali karne ya 21 kwamba nyuki anajenga sehemu tatu. Tena kwa kuthibitisha wamewapa na majina. Wanasema kuna mina bees, carpenter bees and leafcutting bees. Kuna nyuki wa milimani, kuna nyuki wa kwenye miti na kuna nyuki wa sehemu zinazojengwa na wanadamu, yani nyuki wa kwenye mizinga wenye tabia kufugika. Lakini wawe minabi, carpenter au leaf cutting, tabia nyuki ni kuishi katika idara sita na kuishi katika maisha ya aina mbili. Wanaishi kisolitary ama kisocial. Yani kuna solitary bees and social bees. Kuna nyuki wanaishi wachache wachache na kuna nyuki wanaishi wengi wengi. Wawe solitary au social, wanaishi katika idara sita. Idara ya kwanza mpaka ya sita, na kila idara inafanya kazi kwa ufundi maalum, kwa ushirikiano na mapenzi makubwa. Idara ya kwanza kabisa katika nyuki ni idara ya queen, yani queen bees. Idara ya utawala. Na nyuki anaongozwa na nyuki mwanamke. Kundi la nyuki linaongozwa na nyuki mwanamke. Lakini nyuki mwanamke katika kundi anaweza kuwa bora zaidi katika maisha kuliko kiongozi mwanamume mwenye ndevu katika Uislamu. Ndiyo. Kwa sababu 80% ya machafuko ya maisha ya Waislamu katika jamii ya Kiislamu viongozi ndio wasababishaji. Sisi maamuma tunafuata. Mimi nikiona nampenda ushehe wangu hapa wa Nairobi, anachosema yeye mimi ndo natii. Akisemambia huyu amtaki yule, na mimi yule anakuwa adui automatically. Kwa hivyo mimi nasikiliza ya huyu. Kanipeleka motoni, kanipeleka peponi, mimi na huyu. Leo nafika mahala Muislamu anapita kwenye msikiti anakuambia huo mimi siingii. Hao sio watu wetu. Sisi hatuko katika ibada hiyo, si watu wengine bwana. Kana kimiwa yuko tayari atelewe jamaa kaswali msikitini kwao. Yaani msikiti nao shakwa wa kwake. Lakini Mungu anasema ndani ya Qur'an katika aya 69 maneno ya mwisho ya sura hii, inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Haya maisha ya nyuki ni mazingatio ukitumia akili kama unataka kujua. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi kwa idara. Ya kwanza ni ya queen, na queen ndio nyuki pekee mwenye kutaga na kazi tatu. Zinafanyaje utaziona kwenye kitabu, lakini kwa kifupi anafanya kazi katika mifumo ya kutisha, na yeye ndo anataga. Nyuki pekee anayepandwa na kutaga ni queen. Na yeye anapopandwa sio kama inzi. Inzi akitaka kupandwa linaruka dume, jike linatua, dume linakuja jua fanaruka wote. Mbegu zinatoka kwa dume zinakwenda kwa jike. Nyuki akitaka kupandwa anapandwa angani. Anapandwa 25 miles from the bottom of the earth. Maili 25 kutoka kwenye tumbo la ardhi katika tabaka ni stratosphere. Kwa nini? Kwa sababu anatafutwa dume mwenye nguvu. Maana hapa angani kuna tabaka. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an katika sura mbili tofauti tofauti. Wa huwa alladhi khalaqa samawati wa huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaka. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hakika yeye ndiye aliyeziumba tabaka saba juu yetu. Wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Na kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika. Walakad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Na bila shaka tumeumba juu yenu njia saba, 7 layers. Kuna 7 heavens and 7 layers. Kuna tabaka saba na mbingu saba.
mbingu saba, seven heavens, and the seven layers, yes, njia saba, au tabaka saba, seven ways, ziko hapa. From the bottom of the earth to 640 kilometers. Kutoka kwenye tumbo ya ardhi, mpaka umbali wa kilometa 640, hapa ndio kuna tabaka saba. Ya kwanza, inaitwa troposphere. Ndiyo iliyobeba 99.999% ya hewa zote. Hapo ndio kuna 99.999% ya hewa zote. Nitrogen ya 78%. Oksijeni ya 21%, pamoja na hewa ya carbon dioxide 0.03, inafanya 93.007 hewa zilizobaki. 99.999 ya hewa zote. Hapa ndipo unapolinga, hapa. Na Mungu akiondoa hewa moja, hakuna kikaragosi kingine asiyekuwa huyu Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anaweza akafanya naye akasema, na mimi namwibia Mungu naweka nani yangu, hakuna. Kwa hiyo tabaka ya pili inaitwa stratosphere. Tabaka hii ndipo anapopandwa nyuki. Ina maana madume anamfuata akionyesha kwamba anataka kupanda. Anakwenda kule, akifika katika yanga anatulia. Dume lenye nguvu lilowahi linampanda. Yale yenye afya dhaifu kama ya Dr. Suli anakufia hapa njiani. Mungu anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Ni dalili kwa wenye akili kujua kwa Mungu yupo. Kwani mwanamume katika Uislamu unatakiwa uwe na kuwa nguvu. Sio mwanamume unakuwa bwegebwege lezi ukipiga kabali na wauni, ziko kwenye mfuko wa suruali, nyingine nimeweka kwenye soksi. Pumbavu. Uislamu hauna hivyo. Ukipigwa kabali, unaminya tu kidogo, unachomoka na kitu, kinena kinapindika, anakuachia, unachukua cha kwako, ikiwezekana na kile alichonacho, unachukua unachukua. Sasa nitaka kudhuruka. Unamtia adabu ili akome kupambana na wewe. Lakini kuna watu shehe, nguvu wa wana. Mtu anakwambia kahawa suna. Mtume hana suna vitu vichungu, msitaki kutuongopea. Mtu anashinda na kahawa na kashaka tangu asubuhi mpaka jioni. Ala hadi na umekula nini wewe utakujificha kule? Utakujificha mdonde ya tumbo bila sababu. Wewe kahawa na kashaka unakaja kushukuru, shukuru nini kahawa na kashaka? Huyo bwana sio hana pesa. Pesa zote akipata kwa mkewe akaongeze kanga za Mombasa na rafiki za Dar es Salaam. Mkewe ana rundo la makabati ya nguo. Zimerundikana joti zingine hajavaa miaka mitatu, ikitoka mpya naye anaitaka. Maana imetoka jirani karibu kuongea usikuletee umbea. Mama hapo tena ili kumzuia asilale na gauni. Maana kuna watu wengine wanawake wengine makabithi, usiponunua kanga sio analala na gauni. Ukimgusa mimi nimechoka. Sasa naona jua kumbe sijanua kanga asubuhi inabidi utoe pesa kanga. Sasa wewe ndio unamshindia kahawa, watoto unawalisha maharage. Matoke yake jumbo linaruka maharage na sukuma wiki kwa sababu amri samaki wala nyama ikitokea mbati. Mke anakuburuza mke mpaka unazeeka. Vijitu vingi vimeburuzwa na wake zao mpaka wanazeeka. Unamkuta mtu yuko wewe kibiongo mke. Aking'ang'ana jambo kang'ang'ana huyo. Haswali mke huyo wala nini, ukiambia swali mke wangu akwambia ni swali liwe. Ukiingia kwa peponi piga kufuli mimi siingii. Sina jamaa. Yaani ina lahi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kuna hiyo tabaka ya kwanza, yani kuna hao nyuki wa kwanza. Nyuki wa pili au kundi la pili wa little grounds. Madume washiriki na washauri wa karibu wa Malkia. Wanafanyaje kazi? Utaona kwenye kitabu. Idara ya tatu ni field workers B, wavunaji. Hao ndio wanakwenda kuvuna katika mimea mbalimbali ili kutengeneza pollen. Na nyuki anaamka alfajiri kuliko mdudu yoyote katika wadudu wanaolala kwenye kundi la insect. 9:30 nyuki wameshaamka. Saa 10 kamili wanakaa gwaride na kuhesabu namba. Saa 10 na dakika moja kuendelea mbele wanatoka mmoja mmoja kwenye shughuli mbalimbali kwa hesabu. Ukimuua mmoja wanapelekea na taarifa kwamba nyuki kafa. Linaletwa jeshi kujua nani kaua. Wanapokufika pale kwenye maiti ya nyuki, wewe ulionekana mbele ndio umeua. Ndio sheria ya polisi, ukikuta sehemu ina maiti anayekutwa pale ndio wanakamata. Ndio sheria za askari wa nyuki. Wakikukuta pale wanakutia adabu, wewe ukome kuua watoto wa watu. Nyuki ndio kazibi wafunaji, wanaruka hao, na ndio Mwenyezi Mungu anawaambia fasiruki subula rabbike dhumula. Ruka nyuki katika njia zilizofanywa nyepesi kupitika. Kwa nini? Kwa sababu wana uwezo wa kuicontrol hewa wanapoingia katika mimea. Kuna mimea mingine na vishina vyembamba kuliko kichwa cha ua. Lau watatua ili wavune, watalazimika kuchukua unga ambao utatikisika pale, utaondoka ule unga. Anakwenda na mbawa zake ametulia kama akifika pale anapeleka mikono yake miwili.
anaingia mbele anavuna. Nyuki yuko kwenye kundi la insect, ana kichwa, kifua na tumbo, ana miguu sita, ana antena mbili, ana rungu moja, kulia lina msumari, kushoto lina ngazi ya kupandishia maji, ana macho mawili au matatu kulingana na aina nyuki, ana mbawa mbili. Sasa ile mikono miwili ya mbele katika miguu sita ina mikono ya kushikia. Akijaza unga kwenye viganja, inabidi usafirishe unga kutoka mavunoni kupeleka katika mzinga ili kakoroko asali. Na nyuki hana kikapu cha kununua wala pesa kununulia kikapu wala pepa bado. Atawezaje kubeba unga huo? Mungu kamfanya nyuki kwa ufundi mkubwa katika miguu yake sita. Miguu miwili ya nyuma mwisho kule kuna vifundo maalum vya pika katika fundo vya pili. Kuna vishimo maalum vyenye vifuniko vya kufunga na kufungika automatically. Vinaitwa basket pollen vikapu hivyo. Akivuna, akikunjika, mfuniko unafunguka, anajaza unga. Unga ukijaa mfuniko unafunga hata mara 50. Tone ya kuonekana kwa darubini ukioni inaanguka. Anaruka na kwenda kwenye stigma. Anakunywa maji anajaza kwenye tumbo. Tumbo la nyuki limewekewa tezi inayomwaga maji maalum. Maji haya yanafanya kazi kwa ajili ya kukidairuti yale maji yanayoingia mlendani ili yasije yakachacha. Wanasema nyuki lao atakunywa maji kwa sekunde 5 kwenye tumbo kisha akayatapika. Akaruka akaenda zake kwenye mzinga, akayamwaga. Basi ana uwezo wa kuishi miaka 5 mpaka karne moja baadaye bila kuchacha. Ndio kiumbe pekee wa Mungu mwenye uwezo wa kuweka hali ya liquid maji kwa muda mrefu kuliko viumbe vyote alivyoumba Mungu. Anavuna, anajaza kwenye misi maji, anavuna, anajaza kwenye miguu unga, anavuna, anajaza maji kwenye tumbo, anaruka kwenye mzinga. Anamwaga maji, anamwaga unga kwenye mzinga kumaliza kazi. Ye kukoroga asali ya juu. Mtaalamu wa kukoroga asali idara ya 4. Wanaitwa Nurses B. Hao ndo wataalamu wa kukoroga. Hao ndo wanajua kilo 2 za unga miti, kilo 3 za unga kuiba kwenye maduka ya watu, robo 3 ya mifereji kutoka kwenye makulateni ya watu, maji kutoka kwenye meza za chai, si kutoka wapi. Akikoroga, akichanganya, akizidisha, utamu kadhaa, rangi kadhaa, uzito kadhaa, mtaalamu wa kukoroga anaitwa nani? NSSB. Kwa kisha koroga, ndio asali inafanyika. Na asali inapokorogwa kwenye mzinga, inapangwa kwenye plates. Unga kwenye mstari kwenye plates, maji mistari kwenye plates, afu inakorogwa kutoka kulia kuelekea kushoto. Ikishakuwa maji yaliyochanganyika, kabla ya kupikwa kupata utamu, ili sasa ive inabidi ipikwe. Nyuki wanapika asali, ndio maana inapata rangi. Wanapikaje? Wanakuja wa field workers bi wavunaji, wanavuna gam, mta, unga maalumu unaopatikana katika mimea, ulimbo, nafikiri naeleweka nikisema neno haya. Gam, gundi, maana nikisema Kiingereza wa Kenya wengi mtaelewa. Gam, umeelewa Waislamu? Gam. Anavuna gam, alafu ile gam inaletwa katika mzinga. Wale nyuki majike wanakwenda wanaikandika ile gam juu ya ile maji kwa kiwango cha milimita 5. Kisha ikishatengenezewa kama mlime mezigwa kama kwenye mfuko, wanakwenda wanatafuta gam nyingine, inachukuliwa sentimita 1 hadi nusu sentimita kutoka pale kwenye mstari wa mwisho wa gam kuja nje. Unajengwa uzio kuzuia kabisa kule kisiingie kitu. Hii yote iliyopo kati ya gamu ya juu na gamu inafunika gundi, inafunika maji, hapa ndio yote itatoa iivishe ile asali kule. Inakaa siku 7 mpaka 14. Asali ishaiva, nyuki wanakwenda kwa ajili ya kula na gongo la fungu mawili. Fungu linafanywa katika hali ya liquid wanakula, fungu inabadilishwa katika hali ya mgango kama wanaita nta, ili iwekwe akiba kwa nyakati za baadaye wakati masika yanatoweka katika nyakati za kiangazi. Kwa hiyo wanamaliza kazi hiyo wameweka. Na kuna wizara nyingine, wizara ya 5, wanaitwa fanning bee, au shughuli yao kushughulikia hali ya hewa. Maana nyuki wanajua kule kwenye mzinga, na mzinga una joto, pesa za kununulia mafeni hawana, na wakisema waache vivi watakufa. Na wana nyie mafundi wa stima huko Kenya, mwapelekee umeme nyuki kwenye miti, watafanyaje wasipofanya hivyo? Inabidi wapeleke umeme. Kuna wanaitwa fanning bee, hao kila baada ya masaa 3 wanaruka kwenye mzinga ili kupepea. Wakifanya prrrr, mbawa zao zinazua upepo mkali unaingia kwenye tundu ya mzinga, na una kazi mbili upepo huo. Kazi ya kwanza kuondoa joto ndani ya mzinga, kazi ya pili kupunguza carbon dioxide inayosababishwa na mfumo wa respiration ili sijitengeneze carbon monoxide, hiyo ya sumu, ili nyuki wa ndani na malikia wakafa. Niambie wewe, mapenzi yako ingekuwa tunaishi Waislamu hivyo ingekuwa? Waislamu ingekuwa tunapendana hivyo vipi? Lakini Waislamu msipopendana, unamkuta mwenzako kaandaa ngoma kwa ajili ya kuwatoa wanawe. Na wewe unakwenda unaandaa kwako jirani. Ilifike mahali yule jirani wenu
asije kwako wala siende kwake, wote mkose. Shanifahamu vizuri wewe. Yaani kwa mahala wewe unaandaa kalamu kwa wake watu, mwenzako anaandaa kalamu saa hiyo hiyo na alika watu, ili wale waliotaka waje kwako wasije chakula chako kichache. Waislamu kwa mahala wabaya kabisa Waislamu. Leo Waislamu tunagombea kutikisa vidole, kufunga kifuani. Waislamu ndio tunagombea hicho. Unalikuta jitu tunakwambia mimi sikubali. Nyie mnatikisa vidole makafiri, sisi ndio sawa sawa. Mimi sikubali, nyie mnakula maulidi. Ujinga, ujinga, ujinga. Waislamu nafika mahala wanagombea vitu vya sunna, wanaacha faradhi zinaenda. Leo Waislamu hatuna mahospitali ya Kiislamu nchi nyingi. Hata hapa Kenya ndio vipo moja mbili. Nimezivai kuziona. Na si kubwa za hivyo shehe. Kubwa sana. Eh? Hamna Kiislamu. Inna lillahi. Yaani kule zile nazo si za Kiislamu, za watu tu zina majina ya Kiislamu. Msiba mkubwa. Waislamu nafika mahala mwanamke wa Kiislamu amevaa jilbabu vizuri, akafunga nikabu, anaonekana macho tu. Kimbembe akipata ujauzito, anapelekwa General Hospital, daktari anamkuta joni, anamfumua utupu wake, anachezea uchi wa mkeo, hata wewe mwenyewe ucheze hivyo. Nyie huko mnagombea, nyie si tunafuga ndevu, nyie mfugi, si tunatikisa, nyie mnanyoosha. Ndio kabisa. Sasa kutikisa na kunyoosha kuna tatizo gani? Yule anatikisa anasema anampiga sheitani. Uona kasirika wewe ibilisi. Au ibilisi babako. Akitikisa cha msingi wewe mwambie, kwa kuwa unatikisa unamchapa sheitani, mimi ninasimama namzuia asiondoke, mchape mpaka akome. Simsele ana. Kwa unatikisa unamchapa, mimi namzuia. Sasa mimi namzuia usinione kafiri. Sasa nikimwatia kikimbia. Hata utamchapa nani sasa? Lakini Waislamu hawajui hii, wanagombea vitu vya ovyo. Leo kina baba wa Kiislamu anateseka na kuathirika na kutukanika katika hospitali isiyokuwa ya Kiislamu. Mtu anaugua mtu mzima na UTI, labda na hernia, anakwenda kufanyiwa operation. Alhamdulillah masajeni wengi wanamuumi. Lakini cha ajabu wale manesi wanaobeba vibakuli vya operation, subhanallah, visichana vya miaka 17, 16, 15, mwili wake haujaenea kuota nywele, anakwenda kutazama utupu wa babu yake uliojaa mvi. Matusi makubwa Waislamu mnagangania tu. Pilau, kutikisa, kufungia kifuani. Nyinyi mmerogwa wapi? Yaani utupu wa wazee wenu na tupu za wake zenu ni si bora kuliko kutikisa na kuachia, eh? Mtamwambia Mungu tuliacha wazee na wake zetu wakae uchi kwa sababu tulikuwa tunagombea kutikisa. Lakini Waislamu hawajajua haki ya Uislamu ilipo. Kwa hivyo ziko idara sita utaziona kwenye kitabu, tuseme inshallah. Mwisho sasa huyo beka tano za mwisho. Kamalizia hiyo mwisho mwisho. Hii ndio ya mwisho. Usiangalie saa utakuwa unionea huruma. Inawezekana Sheikh Karisali moja nusu na mimi kwa utacha na ungeada masaa mawili na unajua. Waislamu mwisho. Nakukumbusha inshallah, namalizia, nakumbusha hili jambo muhimu sana. Na mimi nimeligundua nilipokuja Kenya, nimeligundua hili. Na ninasikia huzuni mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala ntarfa anka al-yahud wala an-naswara hatta atattabi'a milatahum. Hawatakuwa radhi mayahudi na manaswara mpaka mfuate nini? Mila zao. Mwenyezi Mungu ingemtosha kusema hatta atattabi'a milatahum, mpaka mfuate dini zao. Lakini Mungu akutumia dini. Kwa sababu Muislamu kutoka kwenye Uislamu ni kazi ngumu. Lakini Muislamu kuishi maisha ya kikafiri ni kazi rahisi. Jana wakati nakuja, mtu mmoja rafiki yangu alinitumia message kutoka Sweden. Mwingine akanitumia message kutoka mimi nikamtumia message mtu wa Kenya, rafiki yangu mkenya. Yule rafiki yangu majibu alionipa, ananiambia happy Christmas. Nilichoka kabisa. Na Waislamu wengi mko hivyo. Jana mmepeana Boxing Day siku ya zawadi. Inna lillahi. Na wengine mlikula pilau siku hii. Wallahi wapo waliokula Waislamu. Lakini Waislamu, hivi sisi Nabii Isa hatukufundishwa kuzaliwa kwake? Mtume hajafundishwa kuzaliwa kwa Nabii Isa? Kama ni hoja hiyo,
watu wanafika mahala wanapotea mahala pasipo kubalika. Ni haramu kama ulisherehekea kwa namna yoyote. Omba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, tamka shahada upya, swali la kaambili kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu wakati ule ulishakuwa mkafiri tayari. Yaani hiyo hatubembelezaji. Mabwana, kwenye dini hakuna kubembelezaji. Hakuna umoda ni katika Uislamu. Umoda ni ya Kiislamu kafundisha Mungu kwa kinywa cha mtume. Full stop. Usituletee za kwako tena. Hakuna mambo ya tarehe 25 Desemba, hakuna mambo ya Boxing Day, sisi hatuna. Boxing Day waliweka Warumi kwa sababu zao. Si Boxing Day natusaidia nini? Boxing Day ni siku ya kupelekeana mikate ya kuhokwa ya ngano na nyama za bata mzinga. Unajua kwa nini ilikuwa hivyo? Mambo makubwa. Sikukuu yenyewe ya kutunga, wewe Muislamu utakuwa sikukuu ya kutunga yani. Na ukijua kwa kina sikukuu hii ni chanzo asili cha kuua Uislamu. Kwa sababu sikukuu hii imeanzishwa tarehe 3 mwezi wa 7 321 AD nchini Uturuki katika mji wa Nisea. Mtu mmoja anaitwa Constantine Augusto akiwa na mabishopu 318 ndio walikaa wakiandaa kikao cha mambo 7 ya kumaliza Uislamu. Matatu wamefanikiwa, mawili wamefeli, manne wamefeli. Katika matatu waliofanikiwa ni kubadilisha mfumo wa vitabu asili vya kale, Torati, Zaburi na Injili kwa maana yake, ili Muhammad akija kufundisha mafundisho yake wa against na Torati. Wamefanikiwa. Ndio leo wenzetu wengine wamekumbatia wasema vitabu vyetu hivi kumbe vya Uislamu. Na Uislamu ndio kambi acha watu hicho kusikibusa. Mmenielewa vizuri? Jambo la pili, wakawa wamebadilisha system ya tarehe na kalenda. Ndio ikaanzishwa miungu 366 ulimwenguni ili iabudiwe na Waislamu. Leo namkuta mtu anajitia na yeye Muislamu eti Januari mpaka Desemba anasubiri mkesha wa mwaka mpya. Ukisubiri mkesha wa mwaka mpya Januari mosi, wewe ni kafiri, ukifa unakwenda motoni. Kwa sababu from January to December hakuna jina la mwezi mungu wa tupu. Waislamu tunaposema Muharram, Dhulhijja, Dhulqaada, Ramadhan, Shawwal, Rajab, kinachotuthibitishia ni sayari inayoitwa mwezi iliyo maili 67 milioni from the bottom of the earth, ikiandama katika fala uso wa dunia. Hiki ndio kinachothibitishia kwamba ule Muharram, Dhulhijja, Dhulqaada. Mimi nakuulizeni nyinyi, nani shawahi kusikia, wewe au babu yako au babu yake babu yake babu yake babu yake babu yako, siku moja Jupiter, Uranus, Venus, Pluto au Mars uliandama watu akasema Januari ule umeandama leo tarehe moja? Ushaona wewe? Kila siku Januari unaandania kwenye mkono. Sasa Januari unamjua maana yake? Januari ni neno linatokana na neno Janus, jina la Mungu mwanamume wa Kirumi mwenye sura mbili, kinyago, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, anaabudiwa siku 31. Huyu ndio Mungu mkubwa mlezi wa mwaka. Mke wake anaitwa Februata, ndio asili ya neno Februari, Mungu mwanamke mwenye kwenda hedhi siku tatu. Januari 31, Februari 28. 31 za Janus, 28 za Februata, zinabakia ngapi? Tatu. Mungu Februata alikuwa haabudiwi kwa sababu alikuwa anakwenda hedhi kama wanawake wengine. Wewe unasema nasubiri Januari mosi. Ina maana naamini kwamba Janus ndio Mungu mlezi wa mwaka wewe. Sio hawa eh? From January to December ni miungu 12, wanamume 5, 7, wanawake 5. Utapata wapi vitu hivi? Tulia, nitakupa sasa hivi. From Monday to Sunday ni miungu. Ukisema Monday ni mkusanyo maneno mawili, Moon and the Day, wanabudu mwezi. Ukisema Tuesday ni mkusanyo maneno mawili, Tower and the Day, wanabudu mnara. Na mnara huu unapatikana katika mji wa Constantinople nchini Ugiriki. Kuna mungu anaitwa Zeus wa shaba, sanamu la shaba linaitwa Zeus, mungu mwanamume huyo mkubwa mwenye ukubwa 7 kwa 11. Mke wake mkononi mwake ana mungu mdogo anaitwa Nike wa 5 kwa 3. Kuna mkuta mtoto wa Kiislamu kati ya raba Nike, kati ya track Nike, ana jacket Nike, alafu kasimama kwenye swala. Allahu akbar. Sasa akbar, Allah akbar Nike. Tena nyuma imeandikwa just do it. Mtoto wa Kiislamu tukufanya nini? Mungu. Kwa ukisema Tuesday ni mkusanyo maneno mawili, Tower and the Day, wanabudu mnara wa mungu Zeus, Muislamu Arabu wewe. Lakini leo wazungu, maana wa Kenya na nyewe uzungu umekuzidi. Kimuuliza Mkenya, what is the day today? Today is Friday. What is the meaning of Friday?
Tena kizungu anakwambia hey, mambo ya kizungu haya. Tunajua sana sisi kizungu. Friday ni juma ngapi? Juma. Haya, juma na Friday vinaingilia na wapi na wapi? Friday ni maneno mawili. Fire and the day walikuwa na abudu moto. Friday saa ngapi? Thursday ni plano, maneno mawili. Thunder and the day walikuwa kiabudu rap. You know? Wednesday ni mkusanyo maneno mawili. Winter and the day walikuwa kiabudu baridi. Saturday ni mkusanyo maneno mawili. Star and the day wanaabudu nyota ya Mars. Na Sunday ni mkusanyo maneno mawili. Sunday and the day walikuwa kiabudu jua. Na huyu jua katika miungu saba wa wiki, huyu ndio mkubwa mlezi Mungu Baba. Huyu ndio amesimamia vijimiungu vyote vya wiki, jua. Na anaabudiwa kwa namna tatu. Kwanza kwa njia kwenda nyumba ya ibada. Mnawajua wanaokwenda huko, si wakati wangu kujieleza. Wa pili wanaabudiwa kwa njia ya pikiniki katika mafuko ya bahari. Ndio maana wazungu Jumapili wanakwenda kulala baharini kule, wanaotajua anapigwa jua mtu anakuwa mkumbu anafaa kujipaka mafuta. Kwa mzungu karudi wewe. Ya wazungu bwana wanapenda raha kweli kwa kulala jua. Nani apenda raha kwa kajua ni mpaka anafa mkumbu? Anaotajua kwa sababu Mungu wake. Na njia tatu ikapangwa kwa njia kalenda saa. Konstantini akatoa amri ipangwe njia kalenda ya saa. Ndio leo nakuta saa zote zikabadilishwa katika system tangu tarehe hiyo. Kila saa moja kamili mshale wa saa unaonekana kwenye saba. Ukimuuliza kwa kwamba simu rekebisha kizungu, si kizungu, wao rekebisha kimungu kwa sababu from Monday to Sunday, Sunday ni wa saba kwa utaji lakini ndio wa kwanza kwa ukubwa. Ina maana ukirekebisha saa moja kwenye saba, unakubali kwamba Sun ni Mungu wa saba kwa kutajwa lakini ndio Mungu wa kwanza kwa ukubwa. Ndio maana saa moja kamili mshale wa saa unapeleka kwenye saba. Unakubali kwamba Sun ni mkubwa kuliko waungu wote. Na wengi hapa tukitazama saa zetu zimekaa. Wengi. Kimuliza kwani kizungu lakini basi tufike mahala tutumie akili. Hivi kizungu gani saba kwa moja? Umeona wapi? Jamani hii 7 ndo 1 maana ni wazungu. Huko Kenya ni kizungu kimekuangukia. Ni 7 ndo 1 eh? Hiki kizungu cha saba moja moja saba kinatoka wapi? Oh, kai tulia akili tu. Tena kimdadisi sana kwambia mzungu hawezi kufanya vitu vya ajabu. Mzungu ana akili bwana. Mzungu kweli ana akili lakini kuna mambo mengine lazima uyatazame. Hata pale unapokuwekea spa toilet kule katika choo utumie karatasi badala ya maji na unakubali tu. Mbona choo kinasafishwa na maji? Ni karatasi ilikuwa hiyo. Safika mahala vitu vingine mzungu anabugi, si mzungu mtu tu. Lakini leo watu wengi wako hivi. Inshallah kama unamkofu Mwenyezi Mungu badilisha saa yako mara moja. Waislamu, nimefikisha juu ya hilo sijafikisha? Wallahi mtakuwa masuhuri siku ya kiyama. Mimi nishamaliza kazi. Mtasema wenyewe kwamba daktari alituambia saa moja ni kwenye saba sisi hatumo. Mimi simo. Wallahi nimefikisha. Uongo kweli? Kwa hivyo hata hii siku yenyewe si siku halisi ya mazazi yanapitisha. Kwa sababu kibiblia haionyeshi tarehe 25 Desemba. Huyu bwana mwezi wa 12 ndio kwanza alikuwa tumboni kwa mama yake ana miezi mitano. Sasa alizaliwa tarehe gani? Kitu kitabu kitakuonesha, tuseme inshallah. Inshallah. La pili. Huyu bwana mwenyewe, lile neno lenyewe C H R S T M A S, yani Christmas. Neno hili pia alikubariki kwamba kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu maneno Christmas yametoka katika lugha ya Kilatini XMAS. Ndio maana mnakuta mastika huko yameandikwa XMAS, yani Xmas. Nini maana yake? X ni 10 na mas ni meza. Kwa Xmas maana yake ni meza ya watu 10. Watu gani hao? Ni maskofu wa Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Elul, Pastor Govats. Walikaa tarehe 3 mwezi wa 7 1321 AD nchini Uturuki katika mji wa Nicea. Wakipanga mambo saba ya kumaliza Uislamu miaka 389 kabla ya kuzaliwa Mtume. Na wamefanikiwa. Leo nakuta vibaragashia vinakula pilau za Krismasi. Unachoka? Allahu Akbar. Sa, Uislamu mada ni ndefu, wakati hautoshi, lakini mimi nasema mada za Dr. Sule zote ziko kwenye vitabu, tuseme inshallah. Hivi sasa ukiamka hapa ni kuelekea pale nje pale utakuta kitabu cha Christmas kiko pale, Boxing Day utakuta pale na vitu vingine utakuta pale. Kitabu cha Uislamu hicho wa science na teknolojia kiko pale, kitabu cha wadudu watano kiko pale, vitu vyote utavipata pale, tuseme inshallah. Na kanda zipo. Yaani ukitaka kanda za video za Qur'an na sayansi ndio hizo hapo zimejaa. Kanda Christmas utakuta kule nje. Tunasema hivi kweli kishana Uislamu. Mimi atakuja kuniuliza Mungu siku ya kiyama, mbona ukusema? Nitasema niliogopa maana sikumwambia, niliamza nitasema hilo. Mimi nasema hadi juu kwa juu. Hili nimelitumbukiza leo.
inawezekana katika utaratibu alivyo, lakini kwa sababu ni nimeona inabidi niliweke kidogo. Tutalia radhi Sheikh. Lakini nafikiri hilo. Sikulisema vibaya sana, usio. Inshallah. Kwa hiyo inshallah ndio elimu. Ndio ilishakuwa, hata kama elimu ndio ilishapita tena. Inshallah. Uislamu kikubwa ni kwamba tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendeshe Uislamu mbele, watoto wetu wasome. Tuhimize kusoma watoto wetu mabwana. Elimu ndio ufungua maisha, elimu ndio udhibiti wa ushirikina. Kwa hivyo inshallah kila mmoja achukue nafasi hii kutafuta elimu, kwa sababu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما اعطيت وقنا يا رب شر ما قضيت برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على عبدك رسولك محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان شاء الله برمك تشنجيت وشالي كل كتاب Qur'ani katika karne ya sayansi na teknolojia. Lengo na madhumuni ya mada hii ni kuelezea ubora wa maandiko ya Qur'ani zama hizi zinazoitwa kuwa za sayansi na teknolojia. Mada hii ina sehemu mbili katika ufikishwaji. Kwanza kwa Waislamu ili wajione kwamba kuwa kwao Waislamu hawakupitwa na wakati. Mbili kwa jamii ambayo bado haijawa Waislamu na hawajautazama Uislamu vizuri. Tuwafahamishe kwamba Uislamu si up to date. Bali ni study on the time. Uislamu hautazami vizuri mahala pengi unapoonekana. Watu wengi udhani Waislamu ni majitu yasiyojua chochote. Lakini Uislamu kupitia Qur'ani ndio mama wa ilmu zote katika ulimwengu. Kwa hiyo mada nitakayofikisha kipindi hiki nitadokoa mambo machache kuelezea ubora wa Qur'ani zama hizi zilizoitwa kuwa za sayansi na teknolojia. Ndogo wangu Ustadhi Piringu hapa alichechema kwa mdudu bees nyuki. Ikibidi nitagusa na mimi baadaye, lakini kwanza nitazungumza vitu vingine. Kwanza ni nini Qur'an? Watu udhani Qur'an ni kitabu cha kupigia mbao, lamri, uchawi, ushirikina na upumbavu mwingine. Lakini si hiyo kazi ya Qur'an. Qur'ani imeletwa ili waongoze watu, kuwaondoa katika dhulma ya giza la ujinga na kuwapeleka katika nuru. Tunapotaja Qur'ani hatutaji kitabu kikubwa sana kwa maana ya maumbile. Ni kitabu kidogo chenye maandishi machache, lakini kina maana pana kuliko kitabu chochote ulimwenguni. Kipo fasaha zaidi katika kuelimisha na kiko madhubuti zaidi katika kukumbusha. Qur'ani aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam karne ya 7 akiwa na umri wa miaka 40. Watu wa taarifa, wataalamu wa mambo ya history wanasema Mtume aliteremshiwa Qur'ani akiwa na umri wa miaka 40. Ulikuwa mwaka wa 610 ama 611 kulingana na hesabu ya tarehe kwa wakati. Na aliteremshiwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam Qur'ani akiwa katika mji wa Maka kwa mara ya kwanza, na ilidumu kuteremshwa wahai kwa muda wa miaka 23.
611-623 Qur'ani ikateremka katika mji wa Maka. 623-633 Qur'ani ikateremshwa katika mji wa Madina. Na sehemu zingine zisizokuwa hizo mbili, Qur'ani katimia juzuu 30. Mungu akaweka ndani yake sura 114. Akaweka aya 6236. Akatamka maneno 76,440 yalotengenezwa kwa herufi 322,373. Allahu Akbar. Qur'ani hii Mwenyezi Mungu akaifanya bora na kuwa katika mazingira tofauti na kitabu chote pale alipoipa password number, yani interlocking system. Qur'ani ndio kitabu pekee kina funguo ya kufungulia. Kama ambavyo nyumba yako yahitaji funguo ambayo itaweza kufungua mlango wa mbele barazani uingie ndani, basi ndivyo Qur'ani ina kitu cha kufungulia. Na kitu cha kufungulia katika Qur'ani ni mahesabu. Ikafanywa kuwa na password number, yani on base number 19 kwa nambari 19. Kwa nini iwe 19? Kwa sababu the first and the last revelation. Ameifanya kuwa na password number ya 19 kwa sababu Qur'ani ndio kitabu pekee chenye mafunzo ya awali, yaliyoko na yatakayokuja, ambayo yana uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physical and spiritual, kimwili na kiroho. Hakuna kitabu kingine zaidi ya hicho. Haya, tutajuaje hiyo namba 19? Hao Waislamu mnajifadhilia. Tazama katika aya ya kwanza kabisa katika sura Al-Fatiha, sura ya mwanzo kabisa. Miongoni mwa aya 7 zinazofanya sura Al-Fatiha maneno ya awali yanasomeka, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, maneno yanasema bismillahirrahmanirrahim. Maneno haya bismillahirrahmanirrahim yana herufi 19 katika lugha ya Kiarabu. Na kwa nini basi yakaanzwa na maneno haya yenye herufi 19? Kwa sababu katika mathematics, katika mfumo wa hisabati, hasa katika namba nzima, ziko 9 tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Ina maana 19 ni kutoa moja ya kwanza katika namba nzima na kubeba ya mwisho katika namba nzima. Ukizijoin zinaandika 19, Qur'an the first and the last, ndio mwanzo na mwisho. Takbir! Allahu Akbar! Kwa hiyo jamii ili ipate salama, ili ipate amani, believe or not, lazima back to Muhammad. Imrejee mtume tu. Sallu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo, hii ndiyo namba au password ama ufunguo wa maneno au kitabu cha Qur'an. Lakini utaufunguaje? Huwa ufunguo huu kwa mgawanyo wa Qur'ani. Sura zote, mpango mzima wa Qur'ani umefanywa kwenye password namba ya 19, unaweza kugawika kwa 19 bila mjadala. Na ndio maana Qur'ani ina sura 114 ambazo ukizigawa kwa herufi 19 za bismillah zitaingia mara 6 akibaki chochote. Na ndio maana Qur'ani ina herufi 322,373. Ukigawa kwa 19 itaingia mara 16,967, hakitabaki chochote. Ndio maana Qur'ani yenyewe maneno ya kwanza kabisa kuteremshwa ni aya 5 zilizomo katika suratul Alaq au Iqra. Aya kwanza mpaka ya 5 yana maneno 19 na herufi 76.
19 za maneno haya gawanywa kwa 19 za herufi za bismillahi inaingia mara moja kibaki chochote. Herufi 76 ukigawanya kwa 19 bismillahi inaingia mara 4 hakibaki chochote. Sura yoyote ndani ya msahafu imefanywa kuwa na title ya maneno bismillahir rahmanir rahim kasoro surati tauba peke yake. Ndio kusema sura 114 ukitoa hii surati tauba zilizobaki zinaanza na maneno bismillahir rahmanir rahim kasoro hii surati tauba peke yake. Yani bismillahi zote za title katika msahafu ziko 113, ukizigawanya kwa 19 utapata mafungu matano yenye bismillahi 19 na utabaki na fungu moja lina bismillahi 18. Washirikina wangelikataa kwamba Qur'ani si ufunguo wake namba 19. Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno yake matukufu akajalia katika sura moja miongoni mwa sura zote ndio pekee ina bismillahi mbili, nayo ni suratu Namri sura 27 aya 30. Mwenyezi Mungu anamkumbusha Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam barua aliyoandika Nabii Suleiman alayhi salam akimwandikia Malkia Balkis aliyekuwa mtawala wa Yemen katika mji wa Sanaa au Sabaa wakati huo ikiitwa koloni katika makoloni ya Ethiopia. Anamwambia innahu min Suleiman, maneno haya yanatoka kwa Suleiman, wa inna zitaingia mara 6 bila kubaki chochote. Na hivi ndivyo ilivyopangika Qur'ani kwa kila hali. Kutokana na ufinyu wa muda hatutakwenda sana hapo, isipokuwa kinachotakiwa kifahamike kwamba ili uifungue Qur'ani basi sharti upitie katika namba hii 19 kwa kuanza maneno matukufu haya yanayotaja majina Mwenyezi Mungu matatu ambayo ni Allahu Ar-Rahmani na Ar-Rahim. Ndugu zangu wa Islam, baada ya kuifungua Qur'ani sasa na tuingie ndani kidogo tukatafute aya tuifanye kuwa ndiyo sehemu ya mada yetu katika jioni ya leo. Tumesema Qur'ani ina aya 6000 takribani 6236. Katika aya hizi robo tatu ya aya zote zina mlengo na mafundisho ya kisayansi. Kwa sababu huyu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa karne ya sayansi na teknolojia. Kwa sababu kila wakati Mungu alileta manabii kulingana na uwezo wa watu. Alipoletwa Nabii Musa alayhi salamu ilikuwa zama za wachawi wakati wa Firauni laanatullahi alayhi. Kwa hiyo Nabii Musa kapewa miujiza yenye mfano wa kichawi chawi hivi. Washirikina wakitupa kamba ikiwa nyoka, Nabii Musa anatupa fimbo kwa muujiza inakuwa joka kubwa linameza vya kwake. Alipokuja Nabii Daudi watu walikuwa katika mipito ya kivita kwa sababu Bani Israel walikuwa wanatoka Misri wako safarini wanarudi zao katika nchi ya Kanaani. Akamfundisha namna ya kuweza kukitumia chuma kiweze kuwa laini ajitengenezee mavazi ambayo yatakuwa ni bulletproof yatakayomsaidia katika mapambano ya kivita. Alipokuja Nabii Isa alayhi salamu watu walikuwa wajanja sana katika mambo ya faraki na tiba za kishirikina. Mungu akamleta Nabii Isa daktari. Kama wewe unaweza kumuombea dua mtu akapona na maneno ya kishirikina ndani yake, basi Nabii Isa alikuwa anaweza kufufua kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni zama za sayansi na teknolojia, basi Mungu akampa mtume mipito ya kisayansi na teknolojia ili profesa yoyote katika ulimwengu akijitia kagundua chochote Muhammad awe mama wa ugunduzi wa hilo. Allahu akbar. Hakuna jambo linaelea katika ardhi
ambalo mtume hakulieleza, liwe la haki au la batil, kupitia wahi mtume kesha alifundisha. Miongoni mwa vitu ambavyo jamii, dunia, wanasayansi walipata tabu kuvitafuta na kujua asili yake, na mpaka kesho kutwa bado wako katika giza wakifundishana urongo, ni asili ya kuumbwa kwa sayari ya Earth, dunia. Wanasayansi wanapoizungumza dunia, wanasema imeumbwa kwa kitu kinaitwa Enemos Cloud. Mawingu yenye hali ya gesi, yenye mchanganyiko wa silicon, iron, calcium, carbon dioxide, na viji elementi vingi ambavyo vilishikamana kwa pamoja, vikawa vinazunguka kwa kasi katika anga kwa muda wa miaka bilioni 5. Joto kubwa lilipozidi katika gesi hilo moja, ikasababisha kupatikana mlipuko mkubwa, wanasema the Big Bang. Mlipuko ambao ulifanya mapande makubwa yakachanguka kutoka kwenye jua hilo moja, yakawa yanakimbia kwa kasi yakiogelea katika orbit. Haya ndio tunaita solar system ama sayari. Ndio tunapata Jupiter, Uranus, Pluto, Mars, dunia, jua, mwezi, just a swim on the orbit according to law. Vinafanya safari katika njia zake. Haya ni maneno ya washirikina karne ya 20. Maneno ya watu ambao wanasaidiana na vitu vingi, wana maputo, wana kompyuta, wana satellite, wana visaidizi vingi, wanazungumzia namna ulimwengu ulivyoumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetamka kabla ya wao kusema, automatically aliwakosoa. Wakajikuta wanasema urongo japokuwa aliyeumba kesha sema ukweli, ili ithibitike kwamba Allah ndiye mkweli na mwanadamu anajifunza. Hoja ya kwanza inaweza kukupa kwamba hawa kusema ukweli ni kitu kifuatacho. Wanasema dunia imeumbwa kwa kitu Enemos Cloud, yenye hali Enemos Cloud, mawingu yenye hali ya gesi, yenye silicon, iron, calcium, yalizunguka kwa kasi katika anga hata yakaonekana katika hali ya disk like shape, kama sahani inayopepea katika anga, ndio joto kubwa likaja na hii hali ilichukua miaka bilioni 5. Swali, nani alikuwepo hiyo miaka bilioni 5 wakati vinazunguka? Allahu Akbar. Subhanallah. Ina maana bado wanajaribu kuchukua hisia kwamba inawezekana jambo hili lilichukua muda huu. Sasa sikiliza aliyeumba anatoa majibu. Na hili halijibiwi kwa mujibu wa Qur'ani peke yake kwa kuijibu na science. Hata wale waliotia maandiko mikono yao katika maandiko ya kabla ya Qur'ani, Mungu anawajibu. Maana na wao walizungumzia habari ya kuumba hii dunia. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaita nuru mchana na giza akaita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Simple tu, tayari dunia ishaumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 11, surati Hud, aya nambari 7. Bada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana 'arshuhu 'alal ma'i. Yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku 6, sio miaka bilioni 5 wala ikawa jioni ikawa asubuhi. Fi sitati ayami, katika siku 6 tu. Wakana arshuhu alal mai, tena wakati anaumba kwa ufundi mkubwa, arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Tunamuuliza aliyetamka kwenye Qur'ani, nani aliyekuwepo wakati siku 6 za kuumbwa dunia zipo? Aliyejibu ni Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuwa yeye ndio aliyeumba, ana haki kutema siku 6, kwa sababu fundi akikwambia nimetengeneza kisturi kwa siku 3, kasema kweli zaidi kuliko aliyenunua kisturi akasema kilitengenezwa kwa wiki 2.
Kwa hiyo Allah anawaambia kaumba mbingu na ardhi katika siku sita tu, sio miaka bilioni 5, lakini anawaacha kwenye question mark. Anawafundisha vitu jamii ambapo ili iweze kufahamu, basi sharti back to Muhammad, lazima kumrejea mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mtume ndio ana uwezo wa kufafanua siku. Ayami ni neno la Kiarabu lenye maana ya masiku, lakini masiku yamegawika katika mafungu mane. Muda hautoshi kueleza yote, lakini nitakukumbusha. Siku za kwanza ni zile siku zilizo katika mfumo wa kitauhidi. Siku ya pili ni ile mfumo iliyo katika hali ya kiumbaji. Siku ya tatu ni ile iliyopangwa katika hesabu ya malipo. Siku ya nne ni ile inayotengenezwa na wanadamu katika kujua kalenda zao kwa kufuata miungu yao. For example, from January to December, from Monday to Sunday. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume siku alizoumbia sio hizi za kuzama na kuchomoza kwa jua. Kwa nini? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtirafi al-laili wan nahar la ayatil ulil albabi. Mwenyezi Mungu anasema katika kuumbwa mbingu na ardhi na mabadiliko ya usiku na mchana, la ayatan li ulil albabi, amefanya hivyo ili wenye kujua wapate tauhidi kwamba Mungu yupo. Nani hao li ulil albabi? Kina nani hao? Waislamu. Kwa nini Waislamu wanajua kwamba kubadilika usiku na mchana ndio tauhidi ya Mwenyezi Mungu iliyopo? Kwa sababu haiwi usiku na mchana sharti sayari tatu zizungukane. Jua linaogelea katika orbit yake. Dunia inalizunguka jua likiogelea katika orbit yake. Mwezi unazunguka dunia ukiogelea katika orbit yake. Just a swim on the orbit according to law. Vitafanya safari kulia kuelekea kushoto kama vilivyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sayari zinazungukana kwa kutoa positive and negative, au negative usiku au mchana kwa kuzungukana kulia kwenda kushoto? La ayatil ulil albabi. Wenye akili wanajua kuwa Mungu yupo. Vipi? Kwa sababu mfumo wa hazina elimu ya kiungu umepangwa kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana baada ya kuiumba dunia ikiishi hivyo, ikitembea hivyo milele mpaka itakapofika kiyama, waliopo hapo akawaletea muongozo wa mwisho ambao unafunga, unafanya conclusion ya miongozo yote. Qur'ani, Mungu akaipanga mfumo wake kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana Qur'ani inaandikwa kulia kwenda kushoto. Ili usome maandishi ya Qur'ani kulia kwenda kushoto, mpango wa msahafu unatoka kulia kwenda kushoto. Mwanadamu Muislamu akapangiwa system ya dini kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana ukiwa kwenye swala, ili utoe salamu, utaanza salamu kulia unamalizia kushoto. Ukienda hija kwenye kuhiji, moja nguzo za hija ni kutufu katika Kaaba. Lazima utazunguka kulia kwenda kushoto. Muislamu akimaliza maisha, siku atawekwa kwenye mwanandani kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu tunakuweka kwenye kilago hichi, basi unatangulizwa bega la kulia linafuata la kushoto. Hata siku mimba yako ilipotunga,